Kwingineko, miaka mitatu baada ya ujenzi wa barabara kuu ya Nanyuki Doldol kaunti ya Laikipia kuzinduliwa, barabara hiyo bado haijakamilika na ujenzi ulisimama siku kadhaa baada ya kuzinduliwa. Barabara hii ya kilomita 41 iliratibiwa kuwekwa lami kwa kima cha shilingi milioni 600. Seneta wa Laikipia John Kinywa amemshinikiza waziri wa barabara Davis Chirchir kufufua ujenzi wa barabara hii, akimlaumu mwanakandarasi kwa kujikokota. Wakazi wa mji wa Doldol wanalalamika kwamba mwanakandarasi aliyepewa kazi hiyo alisimamisha shughuli za ujenzi mwaka 2021 na kuacha wakihangaika. Barabara hiyo imejaa mashimo na usafiri umekuwa wa shida. Mr. Chichir, we want to tell you, because even people here, we are paying taxes. We are not begging. We are saying because we are paying taxes, we want this road to be done. If that contractor cannot finish the work, he is supposed to go. We don't only have one contractor in this republic. Hawa watu wanalipa ushuru, na wakilipa ushuru wanahitaji kufanyiwa maendeleo, na hawababaiki na hawaombi kwa sababu ni haki yao kisheria.